Ni aje, karibu tena MPG Forex. Leo nataka nikuonyeshe artificial intelligence ambayo imesababisha stock za Nvidia kushuka thamani sokoni. Hii inaitwa DeepSeek kutoka China. DeepSeek hii bwana ni AI ambayo imeingia sokoni kama wiki moja iliyopita, na kutokana na kuingia sokoni kwa ghafla sana imesababisha stock za S&P 500 zimeshuka thamani, lakini pia stock za Nvidia kama Nvidia zimeshuka sana thamani. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba hii artificial intelligence ya DeepSeek ambayo inatoka China yenyewe imekuja sokoni ikiwa inatumia chip za uwezo mdogo, chip zenye uwezo mdogo. Kwa sababu kumbuka, kinachosababisha Nvidia ziwe na thamani kubwa sokoni ni kutokana na chip. Wao ndo wana supplier wakubwa wa chip duniani. Unaona, na chip ndo zinazotumika kwenye artificial intelligence. Kwa hiyo kutokana na Marekani walivyokuwa wanasema, bwana Trump alivyokuwa anasema kwamba watazuia supply ya chip kwenda China, maana yake ili kumzuia China asiweze kudominate soko la artificial intelligence. Sasa China kwa ghafla sana amesupply dunia kutokana ameileta hii DeepSeek ambayo ni artificial intelligence ambayo iko bora sana na imetikisa sana soko, kwa sababu inafanya kazi zaidi ya ChatGPT, kama tayari ushaitumia ChatGPT. Umeona? Kwa hiyo DeepSeek imeingia sokoni, lakini ikiwa inatumia chip zenye uwezo mdogo sana. Unaona, lakini ikiwa performance yake ni ya hali ya juu. Sasa investors wengi sokoni wakaona kama kuna uwezekano wa kutengeneza artificial intelligence ambayo inatumia chip kidogo, kwa nini tuendelee kuhold au kununua stock za Nvidia? Umeona? Manake hakuna sababu. Ndio maana ikapelekea watu wengi wakaseli, wakatoka sokoni, wakauza. Ndio maana stock za Nvidia zikashuka thamani kwa siku ya jana. Sasa hii DeepSeek, ngoja nikuonyeshe hapa kidogo namna jinsi inavyofanya kazi. Hii inapokea lugha zote, Kiingereza, Kiswahili na lugha nyinginezo, Kifaransa na nyinginezo. Lakini hapa ngoja tuiulize Kiswahili ili tupe majibu kwa Kiswahili. Kwa mfano, tunaanza tukaiuliza maswali rahisi tu. Kwa mfano, Rais wa Tanzania ni nani? Rais wa Tanzania. Naona hapo ina generate. Rais wa Tanzania kwa sasa ni Samia Suluhu Hassan. Alikuwa na kuapishwa kuwa rais mnamo tarehe 19/2021 baada ya kifo cha rais wa zamani John Pombe Magufuli. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo nchini Tanzania. Sasa hayo ni maswali rahisi, lakini ngoja tuende tuiulize swali complicated kwa lugha hii ya Kiswahili. Kwa mfano tuseme ngoja tuiulize jinsi ya kupata pesa ukiwa Afrika. Ya hapo tumuulize haya, huyo ana generate. Kupata pesa ukiwa Afrika kuna njia nyingi zinazotegemea ujuzi, rasilimali, fursa zilizopo kama hizo: biashara ndogo, small business, kuuza bidhaa, usafirishaji, kilimo na ufugaji, kilimo cha mazao. Unaona hivyo, bado anaendelea kuchakata. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ukitulia kwa muda wako utamuuliza mambo mengine mengi complicated, ana uwezo wa kujibu mambo mengi complicated. Na kitu kizuri zaidi alichokuja nacho, ana kitu kingine, yeye anaitwa DeepSeek, lakini ana ndani yake kuna hichi platform kinaitwa DeepThink. Hapo DeepThink ukibonyeza hicho unakuwa ndo kama umeiwasha. Ukiuliza hapo, maana yake unakuwa unamcommand huyu DeepSeek kwamba afikirie. Swali unalomuuliza yeye unampa maswali afikirie na anafikiria na anakujibu kwa kama vile ambavyo mtu anakuwa anafikiria na anatafuta majibu ya kitu fulani. Kwa hiyo ni platform ambayo imekuja na imetikisa sana dunia, na imetoka China na imetumia chip zenye uwezo mdogo, na still inatoa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo in case ulikuwa hujui nini kinachoendelea kuhusiana na hizi artificial intelligence, habari ndio hiyo.